بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، بعد تنعندليا كتاجة أبرز حسن البصري رحمه الله، قيل للحسن البصري إن فلانا اغتابك، فبعث إليه طبق الحلوى وقال: بلغني أنك أهديت إلي حسناتك فكافأتك بهذا. قيل للحسن البصري إن فلانا اغتابك، فبعث إليه طبق حلوى وقال: بلغني أنك أهديت إلي حسناتك فكافأتك بهذا. Na maana maneno haya, qila li Hasan Basri, palisemwa au aliambiwa Hasan Basri, watu wamemletea habari kumwambia kwamba inna fulana ikhtabaka, hakika mtu fulani anakusema, fulani anakusema. Sasa kafanya nini Hasan Basri? فبعث إليه طبق حلوى، أكمبلكيا كتك سهاني أميازة بيتو بيتامو بيتامو ألف كوانابو بيتو بثماني، وقال أكمبلكيا بانا إذا ودياكو، أكسيما بلغني أنك أهديت، لمن فيك أهبالي كم بويوي أهديت إلي، ومنيبا هدية بمعنى ومنيبا زوادي ومن تونيكيا زوادي زادني حسناتك ومواكو حسنات زاكو ثواب زاكو ومن تونيكيا فكافأتك بهذا. كويبو نميمي nakupa ili posho kwa hichi, ndio kitu cha thamani nilichokuwa nacho. Fakafatuka bihadha, kwa hivyo mimi nakupa mukafaa, nakupa malipo yako, posho ya kustahiki. Hichi ndio kitu cha tunu nilichokuwa nacho, wewe umenipa zawadi hasanat zako. Na nini kusudio hapa? Na moja katika sababu za mtu kupoteza hasanati zake, thawabu zake, akaondokea patupu mpaka akafikia steji ya ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadhuruna mani almuflis, mnamjua nani alikuwa muflis? Alikula hasara kila kitu akapoteza chake. Waliposema kwamba yule ambaye asikuwa na dirham wala dinar wala mataa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema muflis katika umma wangu atakayekuja siku ya kiyama ana sala, ana saumu, ana zaka, lakini kaja basi amemtukana huyu, amemsema huyu, amemfanya nini huyu, amekula mali ya huyu, amemwaga damu ya huyu. Kwa hivyo huyu mtu hukaa akatoa toa mema yake yote akawalipa wale waliowadhulumu. Na wewe mmoja uliosemwa unachukua hasanati zake. Kwa hivyo fahadha yuti hasanat wa hadha yuti min hasanatihi, anatoa katika hasanati zake mpaka inafika hadi ikimalizika, fa infaniyat, ikimalizika hasanati zake. Na kabla hajamaliza bado deni, watu wengine bado wanataka haki zao, anachukuliwa khataya, makosa ya wengine akapashikwa nayo yeye, kisha akatumbukizwa katika moto, waliyadhu billah. Kwa hivyo yote ni kusema wewe ndio mwenye kupata faida. Wewe unakasirika, shetani anakuambia wewe usikubali, nenda kalipize kisasi, nenda kafanye jambo lolote kumtia adabu. Naam, ndio anakuambia hivyo shetani, kwa sababu hataki upate thawabu. Lakini tukiwa tutafanya kama alivyofanya Hasan Basri, kwanza kusikia maneno pia kwanza jiepushe, kama kwamba hujasikia.
lakini kibidi kwamba kaja huyu na huyu na huyu, kasema katika hadhari ya watu, na wote wamekwambia vile vile bila kubadilika maneno. Yani haya kweli umesemwa, nenda kampe darasa yule mtu ili asifanye tena. Chukua kama alivyofanya Hassan Basri, sahani, tia vitu vitamu vitamu vizuri, zawadi yake, mwambie hii haifiki thamani ya kile ulichonitunikia. Wewe umenitunikia hasanati zako, thawabu, siku ya Kiyama nitapata zitakansaidia, pengine hizo zitakazonivusha kuingia peponi. Kwa hivyo nini nikupe? Sina cha kukupa zaidi ya hivi vitu vitamu kwenye sahani hii, ndio nilichokimiliki cha thamani. Kwa hivyo yule mtu bila shaka, kutokana na darsa kama hii, hatosema tena, hatomsema mtu tena, atawacha, kwa sababu ni darsa nzuri atufundisha Hasan Basri hapo. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia inafaa mtu aizingatie sana, kwamba kila mmoja atakuja kuchukua haki yake kwako. Unaweza ukajiona na thawabu chungu zima kama majabali ya Uhud na mengine, lakini zote zinaweza kutoka kutokana na muamala mbaya, khuluqin hasan, tabia njema zitakuzuia na kupoteza thawabu zako nyingi siku ya siku. Naam. Jiepushe na kusema watu, jiepushe na kumpa, kumtia doa ndugu yako Muislamu mwenzako, jirani yako, mtu yoyote katika jamii unayoishi, hata ikafika watu kuona kusema kwa vibaya. Jiepushe kwanza wewe ukitengenea katika akhlaki zako, hata wasemao wenye kupenda kusema watu watapunguza kukusema. Naam, kuwa mwema, usiwe msemaji wa watu, kwa sababu usije ukapoteza thawabu zako ambazo unazihitajia mbele ya haki siku